Matarajio yetu kupitia programu ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour, tunatarajia kwamba kutaongezeka idadi ya watalii na sambamba na mapato kwa ajili ya kuimarisha na kukuza pato la taifa. Lakini ni matarajio yetu kwamba pia kutaongezeka wawekezaji katika sekta ya utalii, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyoelezea vizuri kwamba programu hizi anazozifanya rais zimevutia wawekezaji wengi. Kwa hiyo wizara kupitia TANAPA tutaweza kukaribisha wawekezaji wengi ili waweze kuwekeza kwenye hifadhi zetu. Pia ni matarajio yetu kwamba miundombinu itaimarishwa kupitia hizi fedha alizozitoa baada ya kununua mitambo. Kwa hiyo hifadhi zetu zitafikika kiurahisi kupitia barabara, kupitia viwanja vya ndege. Kwa hiyo wageni wetu watafurahia kwenye maeneo haya ya hifadhi za taifa. Lakini jambo lingine itakuwa ni kuboreka kwa maslahi ya watumishi. Watumishi kujengewa uwezo wa kitaaluma ili waendelee kusimamia hizi shughuli kiuhifadhi na kiutalii. Lakini pia ni matarajio yetu kwamba kutaboreshwa mazingira ya kazi na makazi kwa watumishi, na hatimaye kutakuwa na upatikanaji wa vitendea kazi ili kuwezesha kuimarisha uhifadhi na utalii. Lakini labda ningeweza kuzungumza jambo lingine ambalo lilielekezwa kwa Felix wa TTB. Ni jambo ambalo linahusiana na wasanii kuweza kupiga picha kwenye maeneo yetu ya uhifadhi. Kutokana na kwamba ni ukweli usiopingika kwamba maeneo yetu ya hifadhi yako vizuri, na wasanii sasa hivi mbalimbali wanahamasika kuja kupiga picha ili waweze kutangaza utalii ndani na nje ya nchi. Kwa kweli hili ni jambo la faraja, tunawakaribisha waweze kuja kufanya hayo matukio. Lakini kitu chochote kizuri ni lazima kinunuliwe, na kitu kizuri kina gharama. Lakini kwa upande wetu gharama za hao watu kuja kufanya hayo matukio ni za unafuu sana. Tumeweka package ya kuanzia wageni kama 2 mpaka 20 kulipia kiasi cha shilingi 100,000. Ukipiga hesabu za haraka haraka ni sawa sawa na kwamba kila mgeni gawa hiyo 100,000 kwa 20 analipa shilingi 5,000. Sasa jamani, lazima tuwe na uzalendo, tuthamini kilicho chetu, angalau tuweze kuchangia hizi kazi nzuri zinazosimamiwa na Mheshimiwa Rais na wizara na TANAPA ili kuweza kuendelea kusimamia na kulinda vivutio hivi. Kwa hiyo hawa wenzetu wasanii tunawakaribisha waweze kuja kutumia majukwaa haya ya hifadhi mbalimbali kupiga picha ili kutangaza vivutio ndani na nje ya nchi. Hatimaye Tanzania iendelee kuwepo kwenye uso na taswira ya dunia. Asante sana. Asante sana Kamishna wa Uhifadhi wa TANAPA, mzee wangu William Mwakilema. Tunashukuru sana kwa uwasilishaji mzuri na tumefurahi pia kujua juhudi za dhati zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 katika kukuza sekta ya utalii. Umezungumzia namna ambavyo Mheshimiwa Rais amewekeza nguvu kwenye kutangaza utalii wetu pamoja na ile la Royal Tour, lakini pia umezungumzia uboreshwaji wa miundombinu unaoenda sambamba na utangazaji wa utalii, ili sasa tunapopata hawa watalii hata hiyo ni rahisi mtalii kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Nashukuru kwa uwasilishaji huo, na sasa tungependa kumkaribisha, huyu ni kaimu mkurugenzi wa masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Felix John Michael. Atatumia kifaa cha kamishna. Kwa hiyo wafuatiliaji wetu msichanganywe na jina, nadhani kifaa cha kamishna, lakini anayezungumza ni John Felix Michael ambaye ni kaimu mkurugenzi wa masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania. Karibu Mheshimiwa John. Asante sana Omar Kibanga. Asante. Mimi nimetakiwa kuelezea mikakati tulionayo katika kutekeleza jukumu letu la msingi ambalo ni kutangaza na kuhamasisha utalii wa nchi yetu. Bodi ya Utalii Tanzania inaongozwa na mikakati miwili. Wa kwanza ni mkakati wa kutangaza utalii wa ndani, yani Domestic Tourism Marketing Strategy wa mwaka 2018 mpaka 23, lakini pia mkakati wa kutangaza utalii wa kimataifa, yani International Tourism Marketing Strategy. Katika mikakati hiyo miwili niliyoitaja, Bodi ya Utalii inatekeleza shughuli mbalimbali.
katika kutangaza utalii wetu wa ndani, lakini pia kikanda na kimataifa. Kati ya shughuli hizo ni kama zifuatazo. Shughuli ya kwanza ni kushiriki katika maonesho mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa nia ya kutoa elimu, kutangaza, lakini pia kuhamasisha watalii wa ndani na wa nje kuweza kutembelea vivutio vya nchi yetu na hivyo kuliingizia taifa letu mapato. Sasa mafanikio tuliyoyapata, nikianza na maonyesho ya ndani. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumeshiriki maonyesho mengi sana ya ndani. Nitataja machache kwa ajili ya muda. Tumeshiriki maonyesho ya Sabasaba ambako tumepata fursa ya kutoa elimu na kuhamasisha Watanzania kuwa wazalendo, lakini kufahamu vivutio vyetu na kuvitembelea. Lakini pia tumeshiriki maonyesho ya Majimaji Serebuka, haya yako kule Ruvuma. Tumeshiriki na kuweza kupata fursa ya kutoa elimu. Maonyesho mengine tuliyoshiriki ni pamoja na maonyesho ya utalii ya Tanga, Bagamoyo Cultural Festival, lakini pia maonyesho ya utalii ya Burigi Chato, Senene Festival na mengine mengi. Lakini pia upande wa nje ya nchi tumepata mafanikio makubwa sana. Tumeshiriki maonyesho mengi sana katika kipindi hiki. Nikitaja machache tu, tumeshiriki onyesho la Fitur jijini Madrid nchini Hispania na kuweza kuhamasisha, kutangaza vivutio vya nchi yetu, na matokeo yake tayari tumeanza kuyaona. Lakini ukiachana na hilo, tumeshiriki onyesho la kikanda la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo Mheshimiwa Waziri ameliongelea kwa kina. Sitahitaji kurejea kuwaelezea mafanikio tuliyoyapata katika eneo hilo. Lakini ukiachana na hilo, tumeshiriki onyesho la utalii nchini Rwanda, na hata hivi sasa tunashiriki maonyesho ya dunia ya Dubai Expo 2020. Na haya tumeanza kushiriki tangu tarehe 1 mwezi wa 10, na tutakuwa huku mpaka mwisho wa maonyesho haya ambao ni tarehe 31 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo ni shughuli moja, lakini tunazo shughuli zingine ambazo ni pamoja na kutumia kimkakati ofisi zetu za ubalozi. Hivi sasa na hasa katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais, tumekuwa na makubaliano na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kila panapoteuliwa waheshimiwa mabalozi, tumekuwa tukipata session ya zaidi ya masaa 2 nao kwa ajili ya kuwaseminisha, kuandaa ili wakawe mabalozi wazuri, wakaende kutangaza utalii wa nchi yetu katika maeneo yao ya uwakilishi. Lakini hata ukiachana na hilo, kwa hao waheshimiwa mabalozi, tumekuwa tukiandaa digital contents, Mheshimiwa Balozi Shelukindo anafahamu, ambazo tunashare nao ili waweze kuzitumia katika zile local TV, television za ndani, kuweza kutangaza utalii wa nchi yetu kwa tija. Lakini ukiachana na hilo, tunao pia mkakati wa kupanda, shughuli ya kupanda mbegu. Hii ni mbegu ya kupenda lakini pia kuthamini vivutio vyetu vya utalii. Na hili tunalifanya zaidi kwa wanafunzi katika level zote kuanzia shule ya msingi, sekondari na vyuo. Na katika mwaka huu wa Mheshimiwa Rais tumefanikiwa kuwafikia jumla ya wanafunzi 7,000, na tunatarajia sasa kubadili mkakati. Hawa 7,000 tumewafikia katika shule zaidi ya 18. Na sasa mkakati wetu ni kwenda katika maeneo ambayo tunaweza kukutana na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi ili kuweza kufanikisha mkakati huu. Na tumelenga kwenda katika kambi za JKT. Kama tunavyofahamu kwamba vijana wa kidato cha 6 kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kushiriki mafunzo katika kambi zetu za JKT. Kwa hiyo huko, kwa mfano, ukitembelea kambi ya Ruvu, una uwezo wa kukutana na zaidi ya wanafunzi 3,000 kwa mara moja. Lakini pia tunapanga kushiriki wakati wa wiki za orientation, tukilenga kwa mfano vyuo vikubwa vya umma kama vile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha UDOM, Chuo Kikuu cha Mzumbe, SUA, lakini vyuo binafsi vyenye wanafunzi wengi, ukianza na Sauti, Mwenge Catholic University na vingine, ambako tutaweza kuwafikia wanafunzi kwa wingi na kufanikiwa kuweza kupanda ile mbegu ya kupenda lakini pia kuthamini vivutio vyetu vya utalii. Lakini pia tunao utaratibu wa kuwa na mabalozi wa utalii, tunawaita tourism goodwill ambassadors,
Hawa nao tunawatumia vizuri katika maeneo yao ili kuweza kusaidia kutangaza utalii wa nchi yetu. Na hawa ni watu wenye wafuasi wengi, kwa mfano katika mitandao yao ya kijamii. Tunaitumia hiyo kimkakati kuweza kutangaza vivutio vyetu na matokeo yake tunayaona. Lakini lingine ni pamoja na kushiriki matukio mbalimbali yanayovutia idadi kubwa ya watu. Kwa mfano, mwaka jana tumeweza kushiriki tukio la shindano la ngumi Rambo Inda, ambalo lilikuwa linarushwa katika zaidi ya channel 39 za DSTV na kufanikiwa kutangaza vivutio vyetu katika nchi zote za Afrika zinazoangalia television hiyo na zilizokuwa zikifuatilia shindano hilo. Lakini ukiachana na hilo, tumekuwa tukiandaa ziara za mafunzo, na hizi tumekuwa tukiandaa kwa mawakala wa utalii hasa kutoka katika masoko yetu ya kimkakati. Lakini ukiachana na masoko yetu ya kimkakati, pia tumekuwa tukiandaa ziara hizo kwa influencers, watu maarufu ambao wenye wafuasi wengi katika mitandao yao ya kijamii. Na kwa kufanya hivyo tumefanikiwa sana katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais. Lingine ambalo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukitangaza utalii kidijitali kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani social media platforms, na tumepata matokeo mazuri sana. Hayo ni mambo ambayo tumeweza kuyatekeleza, maana tumetekeleza mengi sana kwa muda mrefu kuyaeleza, lakini niseme tu kwa kifupi mambo ambayo tunatarajia kuyafanya. Mnafahamu kwamba kuna mashindano ya mpira wa miguu FIFA World Cup 2022 Qatar. Tuko katika maandalizi na tuko katika hatua nzuri. Tunataka kutumia tukio hili kimkakati kuweza kutangaza vivutio vya nchi yetu na kuweza kuvutia watalii waweze kutembelea katika nchi yetu. Lakini lingine muhimu, tunatarajia na tumekwisha anza, tuko mbioni kutangaza vivutio na utalii wa nchi yetu kupitia mashirika mbalimbali ya ndege. Tumekwisha anza, tayari tuko katika hatua mbalimbali na mashirika ya ndege. Tayari tumekwisha fanya maongezi na wenzetu wa shirika la ndege la Qatar, lakini tuko mbioni kufanya pia na mashirika ya ndege ya Emirates, KLM na mengine ambayo yataridhia kufanya hivyo. Hii tunaita on board promotion. Nadhani nyote mnafahamu kwamba katika hizi ndege za kimataifa ipo fursa ya watu kuangalia video fupi fupi. Hili tunakwenda kulifanya na tunatarajia kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo kwa upande wa mikakati, hiyo ndiyo tulio nayo, na muhimu zaidi tunaendelea kushirikiana na wadau. Kama unavyofahamu, nchi yetu ina vivutio vingi na kwa namna yoyote sisi peke yetu hatuwezi. Ndiyo maana tunathamini na kushirikiana na wadau katika zoezi la kutangaza na kuhamasisha utalii wa nchi yetu. Mzee wetu Mzee Richard Rugimbana analifahamu hili vyema. Lakini lingine, nimetakiwa kufafanua taratibu na vigezo vya mtu kuwa balozi wa hiari wa utalii, kwa kimombo Tourism Goodwill Ambassadors. Utaratibu wa kutumia mabalozi wa utalii katika nchi yetu si mpya kabisa. Utaratibu huu umekuwepo kwa muda mrefu na ulianza tangu mwaka 2011. Lakini sasa nijikite katika kuelezea vigezo vya kuwapata, ambao ndio msingi wa swali. Kigezo cha kwanza na muhimu kuliko vyote ni lazima awe ni mtu anayevifahamu ipasavyo vivutio vya utalii wa nchi yetu. Lakini la pili, lazima awe ni mwadilifu, anayeheshimika na mwenye mvuto na hadhi katika jamii, na ameonyesha utashi wa kutangaza vivutio vya nchi yetu. Kigezo cha tatu ni aliyevutiwa na nchi yetu na ana uwezo na utashi wa kuitangaza na kuiwakilisha, kwa sababu huyu ni balozi. Lakini kingine, lazima awe ni mtu mbunifu, lakini mwenye kipaji cha usanii, kipaji cha michezo, burudani na fani mbalimbali katika eneo lake. Kwa mfano, mnamfahamu Bongozozo. Bongozozo ni miongoni mwa mabalozi wetu wa hiari wa utalii. Nadhani hakuna mwenye shaka kuhusu kipaji cha Bongozozo na namna anavyojituma katika kuitangaza nchi yetu na vivutio vyake. Lakini pia tunaye balozi mpya anaitwa Isabella. Huyu naye Watanzania wanamfahamu na hasa wadau wa utalii. Lakini kigezo kingine,
ni uwezo wa kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi. Na kigezo kingine, lazima awe ni mtu aliyeonyesha uwezo lakini kuwa na mchango chanya katika sekta ya utalii. Kwa hiyo sio mtu tu ambaye hajakidhi vigezo hivi anaweza kuchaguliwa kuwa balozi, lakini muhimu zaidi, ataandika barua, mapendekezo yake yatapitiwa, maombi yake yatapitiwa na kufanyiwa tathmini, na baada ya kuridhika kwamba amekidhi vigezo, basi tutawasilisha hayo mapendekezo, na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii ndiye mwenye dhamana ya kumtangaza, lakini pia kumteua kuwa balozi wetu wa utalii, yani Tourism Goodwill Ambassador. Lingine nililotakiwa kufafanua ni kuhusu namna ambavyo Bodi ya Utalii inatumia teknolojia katika kutangaza utalii wa nchi yetu. La kwanza kabisa, tumeboresha tovuti yetu. Tumeiboresha kwa kuiwezesha kuwa na taarifa muhimu za kutangaza utalii, lakini pia kuifanya kuwa very interactive. Lingine ambalo tumekuwa tukilifanya ni kwamba tumekuwa tukishiriki mikutano kwa njia ya mtandao, yani virtual meetings. Na hii tumefanya sana hasa na ofisi zetu za balozi zilizoko kote duniani, na matokeo yake makubwa tumeyaona. Na hili tumelifanya wakati uviko umepamba moto, lakini pia tumekuwa tukilifanya katika wakati wa kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, ambapo kila balozi kote duniani, balozi zetu zilipewa jukumu la kushiriki katika kutangaza utalii wa nchi yetu. Tumefanya nao, tumewajengea uwezo na tunaendelea kufanya kazi nao vizuri sana. Lakini lingine ni kwamba tumeimarisha mitandao yetu ya kijamii, yani social media platforms, na mafanikio makubwa sana tumeendelea kuyapata katika eneo hili katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini lingine ni kwamba tumeanzisha Digital Command Center itakayosaidia kutoa taarifa mbalimbali za utalii wa Tanzania kwa njia ya mitandao ya kijamii, lakini pia kuwafuatilia watalii na kuwapatia taarifa mbalimbali wanazozihitaji kupitia Google Engine na facility zingine. Lakini lingine ni kwamba hivi karibuni tuko katika mchakato na tayari tumeshaacquire USSD codes ambazo tunazitumia kimkakati katika maeneo makuu mawili. La kwanza ni kuandaa bulk messages zenye kuhamasisha utalii wa nchi yetu, ambazo tunazituma na zinawafikia Watanzania kwa wingi wao, zikiwahamasisha kutembelea vivutio vya nchi yetu katika nyakati mbalimbali. Lakini pia hizi USD codes tunaendelea, hatujalikamilisha, zitawezesha watalii wanapoingia katika nchi yetu kuweza kutumia zile codes ambao ni +153 +00 alafu hash. Ukifika pale unaweza kuchagua kile unachokitaka. Kwa mfano, mtalii anaweza akahitaji kufahamu accommodation facilities in Dar, right? Akifanya hivyo ana uwezo wa kuziona, lakini ana uwezo wa kutumia codes hizo kutaka kufahamu food places, let's say in Arusha, akaweza kupata. Kwa hiyo kwa uchache kabisa, hayo ndio niliyotakiwa kuyaongelea, na naamini nimeyaongea kwa ufupi kabisa. Nakushukuru moderator. Asante. Asante sana kaimu mkurugenzi wa masoko Bodi ya Utalii Tanzania. Nadhani maelezo yameeleweka vyema kabisa. Nimependa namna ambavyo TTB mna mikakati mingi ambayo tuna uhakika kama kikamilika, na imani hiyo kwamba itakwenda kukamilika, tutapiga hatua kubwa zaidi kwenye sekta ya utalii na idadi ya utalii itazidi kuongezeka maradufu. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Hili la maonyesho ya utalii, kushiriki maonyesho mbalimbali ya utalii, kutumia mabalozi katika kutangaza vivutio vyetu kwenye maeneo yao, digital content creation ni nzuri sana. Hili la kupitisha utalii pia kwenye shule na taasisi za elimu, kufanya utalii uwe sehemu ya maisha ya kila siku ya Mtanzania, nadhani pia ni jambo kubwa na litakuwa na tija kubwa sana. Kwa upande wa ziara za mafunzo za kimkakati, nadhani pia awamu ya sita itapata matokeo makubwa sana kwa upande wa utalii, kwa sababu hawa influencers wengi walikuwa nasikia maneno mitandaoni kwamba labda
hawapati nafasi hizi za kufundishwa au kuwekwa karibu, lakini sasa kama bodi ya utalii imelifanyia kazi na kuwachukua na kuwapeleka kwenye masomo na mafunzo ya kimkakati, nadhani ni jambo kubwa sana la kuigwa. Tunasubiri kwa hamu, mimi binafsi nasubiri kwa hamu sana kuona matangazo yetu kwenye FIFA huko Qatar yatakavyokuwa. Tunaomba hilo lifanikiwe nalo, kwani tunaamini itakuwa ni platform kubwa sana ya kutangaza utalii katika dunia nzima. Kwa hiyo nakushukuru sana kaimu mkurugenzi wa bodi ya utalii, nadhani utaendelea kuwa nasi, na hapo mwishoni kama utakuwa na swali ambalo tutaelekezwa kwako na wafuatiliaji wetu, basi tutakuomba utusaidie kulijibu kwa kifupi sana. Kwa sasa katika orodha yetu ya wazungumzaji tunaenda moja kwa moja kwa Balozi Samuel Shelukindo. Balozi Samuel Shelukindo, baada yake tutakuwa na Profesa Hamis Malebo, na baada ya hapo tutakuwa na Richard Rugimbana, baada ya hapo tutakuwa na Kasta Tungaraza, na tutamalizia na Alois Gelase Kageruka. Balozi Shelukindo, karibu sana. Asante sana. Lakini namuona kama Balozi Nabil yuko amekuwa connected, sijui mimi namuona hapa. Na okay. Tumepata shida kidogo kutambua anatumia jina gani. Naona kuna phone. Wakati unaendelea kuwasilisha mada yako, nadhani baada ya hapo tutafanya mawasiliano ili kuweza kujua na kuwa na uhakika kwamba anatumia jina gani ili kuweza kumuunganisha naye. Lakini unaweza kuendelea kuzungumza ili timizane na muda. Asante sana Balozi. Asante sana Mheshimiwa Damas Dumbaru, Waziri wa Maliasili na Utalii, wakurugenzi wa taasisi na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kushukuru mwandaaji kwa kuandaa kipindi hichi muhimu, na nadhani Mheshimiwa Waziri ameeleza kwa ujumla umuhimu wa kukuza sekta ya utalii, na hii kama mnavyofahamu yalikuwa vilevile maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akihutubia taifa mwaka jana mwezi Aprili kupitia Bunge. Alisisitiza umuhimu wa kukuza sekta ya utalii. Sasa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kupitia balozi zake, hili tumekuwa tukilitekeleza kwa kasi kabisa, na kwa kipindi hichi ambacho Mheshimiwa Rais wetu amechukua madaraka, kipindi cha mwaka mmoja, yako mafanikio makubwa sana. Sasa kwa upande wa Ufaransa, kama mnavyoona na kama mnavyojua na takwimu zilizopo kwamba Ufaransa ndio nchi ambayo inaleta watalii wengi Tanzania sasa hivi. Mwaka jana kwa takwimu tulizonazo, watalii kutoka Ufaransa waliokuja nchini walikuwa 51,647, wakafuatiwa na Marekani nadhani 48,000. Kwa upande wa Zanzibar peke yake tu, hizi ni takwimu za haraka haraka, mwezi Disemba mwaka jana watalii kutoka Ufaransa mwezi Disemba peke yake walikuwa ni 4,649, wakifuatiwa na Ujerumani 2,014 na Ubelgiji 2,849. Kwa hiyo unaona kabisa umuhimu wa soko hili la Ufaransa katika kukuza utalii wa nchi yetu. Sasa niliombwa hapa nizungumzie kidogo kuhusu ndege ambayo ilizinduliwa mwaka jana, ndege ya shirika la ndege la Ufaransa ya France, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa kwamba kuna ndege ambayo inaenda moja kwa moja kutoka Paris kwenda Zanzibar. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba utalii umeongezeka sana. Utalii umeongezeka, na kwa kweli ni jambo zuri, na kuongezeka kwa utalii yako mambo mengi. Kwanza ni ile imani tu ya wananchi wa Ufaransa kwamba sasa Tanzania pamoja na kwamba katika nchi nyingine nyingi tu utalii ulikuwa umepungua, lakini kwa Tanzania kwa mwaka 2021 utalii umeongezeka sana. Kwa hiyo yako mambo mengi ya kuzungumza, political stability, lakini imani vile vile ya Wafaransa ya uongozi wa serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niseme tu kwamba soko hili ni kubwa na linaendelea. Sasa kuhusu mikakati gani ambayo tunairatibu sisi kuendelea kukuza, mikakati iko mingi, lakini nakumbuka kabisa kwamba mwaka jana ulikuwa ni mwaka kidogo wenye matatizo baada ya uviko 19, na yale maonyesho makubwa
kuna maonyesho makubwa mawili hapa nchini Ufaransa. Kuna Top Raiser na moja inaitwa MAP, na wenzetu wa TTB, Ngorongoro na TANAPA ambao tunashirikiana nao sana, wanajua kabisa ni namna gani huwa tunasisitiza kwamba nchi yetu ishiriki. Sasa tulichofanya sisi ni kwamba tuliandaa mkutano mkubwa kabisa mwezi wa 6 mwaka jana, ambapo tuliwaalika bloggers, tuliwaalika journalists, tour operators, na tukatengeneza network na tukawakaribisha, tukasema sasa Tanzania iko vizuri, iko salama, kuhusu COVID uviko 19 yako serikali imechukua nani mbalimbali, hatua mbalimbali, kwa hiyo ni salama. Kwa hiyo ndio maana tukaona hilo ongezeko. Kwa hiyo kwa kweli nadhani tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kuleta imani hiyo kwa watalii kutoka Ufaransa. Na ndege hii inaenda mara 2 kwa wiki, lakini nadhani itaongeza safari zake kadri siku zinavyokwenda. Na sasa hivi kama mnaona uviko 19 naona maambukizi yanapungua. Kwa hiyo tuna request nyingi tu, na mkakati mwingine ambao tulikuwa tumeuweka ni kwamba ni kupitia, baada ya kukutana nao hawa waandishi wa habari na vile vile wengine kutoka katika television hapo Ufaransa, Channel 1, Channel 2, sasa hivi kila mwezi lazima kuna documentary inapita kuhusu kivutio kimojawapo cha utalii Tanzania. Hasa kuna kivutio kimoja ambacho Wafaransa walikuwa wakijua, ni kile cha Gombe. Cha Gombe, ambacho kwa kweli baada ya kueleza basi nadhani wangekuwepo wale bodi ya inayotoa vibali vya film, wangeeleza. Kumekuwa kuna maombi mengi na wako watu walikwenda na wakaweza kufilm ile sehemu na tukaleta huku na ikapitishwa kwenye television za Ufaransa, Channel 1, Channel 2, Channel 3, ambazo ni channel ambazo zinaangaliwa na wananchi wengi wa Ufaransa. Kwa hiyo mikakati inaendelea, na Mheshimiwa Waziri nadhani amezungumzia kidogo hapo kwamba kuhusu kutangaza kupitia michezo, na Mheshimiwa Waziri labda kutaka kuliweka wazi, tulishazungumza naye na alishatoa maelekezo na sisi tulifanyia kazi, na hivi karibuni tunamsubiri kama muda wake utaruhusu kuja Spain na kuanza mazungumzo na vilabu mbalimbali ikiwemo kilabu kikubwa cha Atletico Madrid ambacho tutazungumza nao, lakini hata hapo Ufaransa tumeanza na vilabu baadhi kama Lille, tuone namna gani tunaweza kushirikiana nao kwa ajili ya kuendelea kutangaza vitu vyetu. Sasa eneo lingine ambalo nimeomba nizungumzie ni kuhusu ni maeneo yapi ambayo Tanzania imekuwa ikinufaika moja kwa moja kupitia ushirikiano baina yake na taifa la Ufaransa. Maeneo yako mengi. Ushirikiano wa Tanzania na Ufaransa umeanza muda mrefu, ushirikiano wa kidiplomasia, lakini kwenye kipindi cha mwaka mmoja huu tumeona mambo mengi. Kwanza, Mheshimiwa Rais Macron alimtuma mjumbe wake maalum kuja nchini Tanzania na kuleta ujumbe maalum kwa Mheshimiwa Rais wetu, na huyo alikuwa ni Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa Frank Resta, na alipokuwa nchini alifanya mikutano na mawaziri mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Waziri wetu wa Utalii, na kueleza nia ya serikali ya Ufaransa sasa ya kuweza kushirikiana na Tanzania katika maeneo mbalimbali. Na baada ya hapo, kama mmeshuhudia kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais, kufuatia sasa mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Rais Macron, Mheshimiwa Rais wetu aliweza kufanya ziara yenye mafanikio makubwa nchini Ufaransa, na katika ziara hiyo mikataba mbalimbali ilisainiwa katika nyanja tofauti, kwenye kilimo, lakini kwenye miundombinu. Mojawapo vile vile ni ile la ukarabati wa Terminal 2 ya Julius Nyerere, uwanja wa Julius Nyerere, ambao kwa kweli ni katika vile vile nadhani katika kukua kwa utalii itakuwa ni jambo jema, kwa sababu tunategemea kabisa kwamba watalii wataongezeka. Na sisi mikakati yetu, target yetu sisi sasa hivi tuko 2019 tulifikia watalii walikuwa ni 56,000, 2020 wakapungua kutokana na hiyo na uviko 19. 2021 tulitegemea utapungua
watalii wanaokuja nchini Tanzania watapungua, lakini wakaongezeka. Kwa hiyo target yetu sisi ni kufikia labda watalii 100,000 katika miaka michache inayokuja, miaka 2 au 3. Kwa hiyo hapo nadhani tuko vizuri. Kwa hiyo maeneo haya ambayo nchi yetu inafaidika ni mengi, ikiwemo utalii. Na lingine ambalo nimeambiwa nilizungumzie ni kuhusu kwamba nchini Ufaransa yako matamasha mbalimbali makubwa na ya kimataifa. Najua ubalozi na mpango gani wowote wa kushiriki katika matamasha hayo kwa lengo la kutangaza utalii wetu nchini Ufaransa. Tunaendelea kushiriki na sasa hivi tunategemea matamasha yote ambayo yatakuja, kwa kweli tutashiriki. Liko tamasha kubwa sana linaitwa Cannes Film Festival. Hili nao tunaliangalia, ni kubwa sana, ambalo nadhani wale celebrities mbalimbali wana participate. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo kwa namna gani tunaweza tukapeleka, tunaweza kutangaza vivutio vyetu wakati wa tamasha hilo ambalo wanafanyika kila mwaka mwezi wa 5. Kwa hiyo tumeliweka kwenye mpango wetu, lakini na matamasha mengine yote ambayo yatafanyika mwaka huu, kwa mfano hilo la Top Raiser na hilo la MAB tutashiriki. Na hili napenda kusema kwamba tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wadau nyumbani. TANAPA, TTB pamoja na Ngorongoro wamekuwa ni wadau wakubwa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo tuko vizuri, tuna mikakati, tunaendelea. Na vingine ambalo nimeombwa nilizungumzie, kama mnavyojua Mheshimiwa Rais alipofanya ziara hapa nchini Ufaransa alikutana na diaspora, na wanataka niseme kuna mpango gani wa kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali zikiwemo upatikanaji wa masoko wa bidhaa mbalimbali. Tunawashirikisha na katika maonyesho yote, katika matukio yote. Tanzania ilishiriki kwa mara ya kwanza katika maonyesho ya kilimo nchini Ufaransa, ilikuwa mwaka 2020, na kwa kweli tulishirikiana vizuri sana na diaspora. Na wiki ijayo tumetayarisha, tutafanya mkutano na waagizaji wa bidhaa mbalimbali, na tunategemea wadau mbalimbali kutoka Tanzania, lakini vile vile tunawashirikisha wana diaspora vile vile kushiriki katika shughuli hiyo. Lakini mara nyingi nao wamekuwa wakija kutembelea ubalozini kutueleza kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo zipo na kuleta wawekezaji, na sisi tunawaelekeza namna ya kufanya, na vile vile kutuambia kwamba kuna masoko ya bidhaa gani. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Sasa kwa kifupi ni hayo tu, labda naweza baadaye nikaweza kuja tena labda kujibu kama kuna maswali mbalimbali. Lakini lingine ambalo nataka nisisitize, ambalo kama Mheshimiwa Waziri alisema, ni hilo la kuhost mkutano mkubwa kabisa wa mawaziri wa utalii. Na hili kama naweza kusema kwamba kama nilivyosema hapo mwanzo, ni katika utekelezaji wa maagizo Mheshimiwa Rais aliyotoa mwezi Aprili mwaka jana katika kukuza utalii wa mikutano au conference tourism au conference diplomacy, ndio kinachofanyika. Na mimi napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kweli kwa kuchukua uamuzi huo na Tanzania kuomba kuhosi huo mkutano mkubwa kabisa. Na haikuwa rahisi kama alivyosema, lakini kutokana na imani ya serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wetu, basi Tanzania tumepata fursa hiyo. Lakini ni fursa kwa Watanzania wote, ni fursa kwa wadau wa utalii, na haitakuwa tu ni mawaziri wa utalii wa Afrika, lakini kutakuwa vile vile kuna kongamano, na nadhani watalii wadau mbalimbali duniani watakuja kushiriki. Kwa hiyo ni fursa nzuri, na tunamtegemea Mheshimiwa Waziri akasaini hiyo host agreement wiki ijayo, pamoja na mambo mengine. Na vile vile tumeandaa kongamano kubwa tu, actually mkutano na tour operators wa mjini Madrid, kwa sababu balozi wetu vile vile tunashughulikia Spain, Ureno pamoja na Morocco. Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa wasilishaji mzuri. Nadhani wafuatiliaji wetu wameweza kuelewa kwa kina kwamba unatuwakilisha kwa namna gani huko Ufaransa. Hilo la conference tourism, pia mimi binafsi nipende kumpongeza Mheshimiwa Waziri, ni jambo kubwa.
ni product nyingine ya utalii ambayo kama nchi yetu tutafanikiwa kuwa nayo na kufanya vizuri, nadhani itaongeza sehemu fulani ya utalii. Malengo yenu pia kama ubalozi wa Ufaransa kuweza kufikia idadi ya watalii 100,000 ni jambo kubwa, tunawaombea mweze kulifanikisha. Lakini pia namna ambavyo mnashirikiana na diaspora wetu walioko huko pamoja na mambo mengine kwa ujumla ni mambo mazuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Ulizungumza kuhusu sasa wafuatiliaji wetu. Balozi Shirukindo ni balozi wetu kule nchini Ufaransa, lakini sasa hivi tunaenda kwa balozi wa Ufaransa hapa nchini kwetu Tanzania. Our next speaker is the French ambassador deployed in Tanzania, Ambassador Nabil Hajilou. I would like to welcome you to give your views on the said topic. The mass is so ready to hear your views, and your views is of enormous importance. You are welcome. Please unmute your mic. We are not getting you. Please unmute your mic. Can you read the message on your device? Ambassador Nabil, please help us to unmute your mic so that we can hear you well. Yes, thank you. You're welcome. You hear me? Yes. Very good. You're welcome. Good evening. Good evening. Thank you for the invitation. Thank you. Hello? Yes, I hear you. So thank you for the invitation. I would add, after the intervention of my dear colleague and friend Samuel Shirikondo, a few words about the tourism, as the French nationals are the first nationality coming to Tanzania as tourists. You still hear me and see me? Yes. Okay. Continue speaking. Yes. We are glad to have this first ranking among the other nationalities, among the tourists here coming to Tanzania, both to Zanzibar and the northern circuit in Arusha, the Serengeti, and Kilimanjaro. And the first thing I wanted to say is that for us, tourism is, of course, very important for the French first, because France is the first destination in tourism in the world. Just before COVID, it was about 90 million people coming to France. So it's a huge industry in France, and the French themselves travel a lot and come to Tanzania and other countries, among other partners in East Africa. And for us, it's a global industry. It starts with the carriers, the aircrafts, of course, aircraft of Air France now come to Zanzibar. The flight was launched in last October, as Samuel has just said. And after the carriers, who have, of course, the terminal, the airports, the Terminal 2 of Dar es Salaam was just mentioned also by Samuel, and we are working on other projects also in Zanzibar and Arusha. The traveler and the tourist comes to the airport, so he feels that he is in a safe place, and also he wants to see the shops that present luxury goods, and these shops are now being implemented here more and more in Tanzania. A group, Lagardère, which is a French group, specialized, one of the leaders in the world, specialized in the shops in the airports and the luxury goods, is now established here in the airport of Dar es Salaam, and they are planning to open more and more shops in Arusha and also in Zanzibar. And then the transportation from the airports, the
facilities to get to the major city of the country. The local flights, of course, that's very important, and we have corporations on that. And then the hospitality and the hotels. This was mentioned earlier. The big French groups like Accor, the big brands like Golden Tulip are already here, but we are aiming to develop more to improve the quality. Of course, there will be very soon a big resort of Golden Tulip, for example, established in the domain your capital. And the hospitality means more than a simple hotel. It means also the quality of the service, the cultural service that we can have, the French cuisine that we can find, and this is very important for French tourists. So we are working on all these aspects. We are, some French investors and also Tanzanian friends are opening more and more projects in these fields. I have just mentioned culture because it's very important for French tourists. They come, of course, for your lovely sea and plages and resorts. They come, of course, for your lovely wilderness and forest and reserve in North Kilimanjaro, of course. But also they want more. They want to see, to hear good music, good films, see historic monuments. And we have an activity on this. We promote festivals on film, both in Zanzibar and mainland. We have in the past participated in the renovation of historical monuments also in the south in Kilo, but also in Dar es Salaam, Zanzibar, and elsewhere in the region. And more and more, the tourists are asking for less carbon footprint when they travel. They do not want to be a source of carbon and pollution in the country they travel to. That's why we support small companies, among them one startup here in Tanzania, between French and Tanzanians, building clean cars for safari. And there's projects going on. We are supporting this, and they are in touch with the NAPA, of course, and Ministry of Tourism. We have shown this kind of vehicles recently in October when a French minister, came here to Tanzania. It was very successful thing in the social media. And in addition to all these things on which we already work, there's a thing which can be improved by the government, the top leaders, and this thing is trust among the two countries. Because when you receive our tourists, when Tanzanians also travel abroad, they have to be in a safe place. They have to find health service. If there is any problem, COVID or whatever, we have to sort it out with partners with whom we work and that we trust on a daily basis. And this factor of trust, which is very important in tourism, is now there with Tanzania. We have received 10 days ago in Paris, President Samia Suluhu Hassan. It was a very successful visit, and this visit, the images that we've seen, the videos, the meeting with Emmanuel Macron in the Elysee Palace, pushed really very far this trust that we have in Tanzania, and we have to build on this. We have to build on this by reassuring again and again tourists that Tanzania can have, so to improve the attractiveness of the product of tourism in Tanzania. Also to work here locally with the health services, with the hospitals, etc., to develop more and more facilities. We have already projects on this, and also
and security issues, it is very important to work on daily basis with people who are in charge here. No country is immune from insecurity or lack of insecurity or terrorist attacks or whatever. But what makes the difference is how serious the country is in tackling these problems. And we are really very optimistic about the way we work with your services here and about the cooperation as we can push very far. Last thing I wanted to add is that as it is a matter of trust and huge industry, I mentioned all the aspects that are related to this industry. It is really a global tie between two countries, and the challenges also are global, because when these tourists come, and there are thousands and thousands, tens of thousands, when they come, they do not have to destroy the environment. They do not want to, destroy the time zones that you protect. That's why our partnership with Tanzania is also very focused on protecting the maritime zones in Zanzibar and also in mainland, protecting the forests. We have Korean projects on this too, and even on Kilimanjaro, as you have a wonderful asset here in your country, which is the highest mountain in the continent, and its glacier is unfortunately disappearing slowly, and we have a project also on how to preserve this specific asset, which is a glacier in the midst of Africa and in the midst of equatorial region. So we carry all these projects. We rely on our partners in Tanzania to make them successful, and we are very optimistic about the improvement of the attractiveness of this country and the way the shift is done in this country too. The last example is COVID, how COVID is handled. At the beginning, it was a bit complicated. Now things work very well between our two countries. And the last week, Tanzania went from red to green. Now people, when they come from Tanzania, they have no COVID testing, no rapid testing. They are considered as COVID-free because we trust the way your country is handling this pandemic. So lots of optimism and lots of things to do in the future.